Yes, bana mambo vipi, ujambo na karibu Omede kituo chako bora kwa ajili ya kusogezea updates zote kaza mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako bora just Andrew. Mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo tutakazokuwa na post hapa Bao Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zimezua mizozo na kutrend sana kwa mitandao hiyo ya kijamii. Hii ni baada ya mwanamama bana, mama wa taifa hapa anamzungumzia Mange Kimambi kuachana Makavu, mama mzazi wa Diamond Platnumz Bi Sandra, lakini pia kumchana Makavu mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki wa miondoko ya taarabu huko Zanzibar, na kusema kwamba wote wawili ni wanafiki na mnajua siri kubwa sana baina ya Diamond Platnumz na Zuchu bana, mnajua lakini mnawaficha watu juu hiki ambacho kinaendelea. Toeni ukweli kabla mimi sijazungumza siku moja ukweli ambao unaendelea baina ya wili hawa, kwa sababu mmekuwa ni watu ambao kila siku mnazungumza mambo mapya kwa mitandao mbalimbali ya kijamii, kuonekana kwamba kama vile amfahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, wakati tayari ndani ya mioyo yenu kuna kitu kikubwa sana ambacho mmeambiwa juu hiki ambacho kinaendelea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa basi, kama mnashindwa kuzungumza, basi itafika siku moja mimi nitaweka bayana kila kitu ambacho kinaendelea baina yenu. Mnajua mambo mengi sana juu ya Diamond Platnumz na Zuchu, kama ni wapenzi au si wapenzi. Kwa hiyo kitu ambacho tunaomba ni kuweka wazi na wala sio kuchenga chenga tu, kwa sababu mnapofanywa interview mmekuwa ni watu ambao mnakanusha kusema kwamba mfahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Lakini vivyo hivyo tunamwona juzi hapa mama mzazi wa Diamond anazungumza kusema kwamba anatamani Diamond Platnumz amuoe Zuchu, na anaelewa sasa Zuchu na Diamond Platnumz ni mtu na mpenzi wake tofauti na mwanzo, lakini tuliona hakuna utambulisho wote ambao alifanya bwana mkubwa Diamond Platnumz kwa mama mzazi wa Diamond. Kwa hiyo amekubali vipi sasa wakati mwanzo alikuwa ni mtu ambaye anakanusha? Lakini vile vile na mama mzazi wa Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, amekuwa ni mtu ambaye bado kama vile mguu ndani mguu nje, lakini pia kuna siku pia atazungumza kusema kwamba anatambua mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kwa hiyo amekuwa ni watu ambao kama vile wanatengeneza mchezo hivi ili kuendelea kukuza keria ya mziki wa watoto zao hapa, na maana kwamba Diamond Platnumz na Zuchu, lakini kweli halisi wanaofahamu wao. Na ni kweli mpenzi faraji wangu Bao Media, hiki ambacho nimekizungumza madada Mange Kimambi huenda ikawa sahi, kwa sababu kuna kipindi tulimwona mama mzazi wa Diamond Platnumz alikuwa anazungumza kusema kwamba afahamu wala atambui mahusiano ya mwanadada Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Kitu ambacho anafahamu ni kwamba Diamond Platnumz ni bosi wa mwanadada Zuchu bana, na kama itatokea bosi akatembea na mfanya kazi wake, huenda ikawa ni dharau kubwa sana, na huenda ikawa kimoja lazima kitavunjika, either iwe kazi au mapenzi. Kwa hiyo hakuna mahusiano kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, na hata kama itatokea hapo mbeleni, mimi sidhani kama nitayakubali, kwa sababu siwezi kuona mwanangu akidhalilishwa kwa mitindo mbalimbali ya kijamii. Hiyo ni kauli ambayo alizungumza mama mzazi wa Diamond Platnumz kukiingia kifua kusema kwamba Diamond Platnumz hana mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa iweje siku ya juzi kuzungumza kusema kwamba anamfahamu Zuchu kama mkwe yake na anamkaribisha katika swala zima la kwenda kutambulishwa nyumbani kwao? Ni jambo ambalo for sure linaendelea kuwa confuse watu ambao wanafuatilia penzi. Lakini kwa upande wa mama mzazi wa Zuchu bana, bibi ya DJ Omar Kopa, naye pia vile vile alishia kuzungumza kusema kwamba afahamu mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu, kwa sababu Zuchu hakuwahi kwenda kumtambulisha bwana mkubwa Diamond Platnumz nyumbani kwa madada, amini kwa mama hapa namzungumzia Hadija Omar Kopa pamoja na babake na Zuchu, akwaye kwenda kuwatambulisha hapo nyumbani kwa madamu bwana ni mpenzi wake. Kwa hiyo naye pia alikuwa ni mtu ambaye aungi mkono mahusiano ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kitu ambacho unafahamu ni kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na bosi wake, na yeye ndio alompeleka pale Zuchu kwenda kumwombea kwa Diamond Platnumz ili aende kutimiza ndoto zake na kuendelea kusukuma gurudumu la Wasafi ili waweze kufika mbali zaidi kupitia mwanae Zuchu, na kwa sababu alishaona Zuchu alikuwa na kipaji cha kuimba. Kwa hiyo mambo haya yote ukiunganisha, kiukweli inaleta mkanganyiko sana na kuona kwamba hiki ambacho nakizungumza mwanadada Mange Kimambi huenda ikawa ni cha kweli, kwa sababu kuna kuwa kama vile kuna siri na fichwa baina ya hawa, kwamba huenda ikawa labda ametengenezwa ili kila siku wanapokuwa wanazungumzwa wao basi waendelee kukuza kelia ya muziki wao, lakini ukweli ni kwamba hakuna mahusiano baina ya hawa bwana. Wamekuwa ni watu ambao wanatengeneza rumors kila siku. Ikifahamika kwamba kuna kipindi Diamond Platnumz alishia kupost bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema kwamba yuko single na wala hahitaji kuwa na mahusiano na mwanamke yoyote yule, na baadaye tukaja kuona akatengua kauli yake na kusema kwamba hawezi kumwacha Zuchu bana, ataendelea kuwa naye siku zote. Lakini ukiachana hilo, tunaona kabisa naye pia mwanadada Zuchu alifuata kopi zizi na bwana mkubwa Diamond Platnumz na kuzungumza kwamba naye pia yuko single na kusema kwamba anaenda kuanza maisha yake mapya. Lakini tukaona Diamond Platnumz kama vile alienda kumomba msamaha mwanadada Zuchu, Zuchu akamsamehe fast. Ni jambo ambalo sio kweli bwana. Wanawake ni watu ambao wanatunza sana athira zao, hata kama mtu umempenda vipi, ndipo kama umefanywa tukio kubwa namna hii ni ngumu sana kumwacha, I mean kumsamehe kirahisi namna hii ambayo amefanya mwanadada Zuchu. Kwa hiyo
huenda ikawa labda hiki ambacho kinaendelea kwenye mtandao wa kijamii kimekuwa ni kiki kama maneno ya mashabiki ambao wanazungumza. Kwa hiyo kauli zote mbili hapa zinaungwa mkono na zinaendelea kufanywa utafiti kujulikana kwamba lipi ni sahihi kwa madada Mange Kimambi au pande bwana kubwa Diamondplatnumz na wazazi wake, kwamba hiki ambacho kinaendelea baina yao kwamba wao ni wapenzi au si wapenzi. Lakini kwa upande wa madada Mange Kimambi amekuwa ni mtu ambaye ametamka kusema kwamba anaahidi watu kuna siku atakuja kuzungumza kweli baina ya Diamondplatnumz na Zuchu, na hawa wazazi wawili watakuja kukumbuka vibaya sana juu hiki ambacho kinaendelea kwa wapenzi hawa Diamondplatnumz na Zuchu. Lakini vile vile bado anaendelea zile jitihada zake la kuvunja penzi la Diamondplatnumz na Zuchu, sababu aoni kwa nini Zuchu amekuwa na mahusiano na Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz bana kuna uwezekano wa kuwa na wanawake wazuri kuliko madada Zuchu. Amekuwa ni mtu ambaye ana pesa lakini muonekano pia hana. Kwa hiyo kitu ambacho amezungumza mwanadada Amini Mange Kimambi ni kwamba hahitaji kuona Diamondplatnumz anaendelea kuwa na mahusiano na Zuchu, kama vile Diamondplatnumz ameshindwa kupata mwanamke, basi amwambie yeye mwanadada Mange Kimambi ampatie piskali ambaye ataishi nayo bwana kuliko kuendelea kuwa na mwanadada Zuchu, ni kujizalilisha sana. Lakini Diamondplatnumz naye pia amekuwa ni mtu ambaye asikii wala aoni hiki ambacho kinaendelea. Ndio pale ambapo mwanadada Mange Kimambi alizungumza kusema kwamba Zuchu amemloga bwana kubwa Diamondplatnumz ili asisikie lolote lile ambalo linazungumzwa baina yake yeye na bwana kubwa Diamondplatnumz. Ndio maana kila anapotengeneza mazingira ya kugombana Diamondplatnumz anakuwa rahisi sana kumomba msamaha mwanadada Zuchu ili warudiane, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii. Lakini kubwa zaidi ni ile ambayo nimekusogezea hapo mpenzi fundi wangu Bomb Media kwamba mwanadada Mange Kimambi bwana ameachana Makavu mama mzazi wa Zuchu bibi ya Joma Kopa, lakini vile vile amemchana Makavu mama mzazi wa Diamondplatnumz mama Dangote kumwambia kwamba wana ukweli ambao wanaofahamu juu ya penzi la mwanadada Zuchu na Diamondplatnumz, ndipo kama hawatosema basi mwanadada Mange Kimambi kuna siku atazungumza ukweli kuhusiana na penzi la bwana mkubwa Diamondplatnumz na Zuchu, kwa sababu kuna kitu anakifahamu lakini wao wamekuwa ni watu ambao wanaficha. Kwa hiyo anaomba wazungumze ukweli juu hiki ambacho kinaendelea baina ya Diamondplatnumz bana na mwanadada Zuchu bana, ni jambo ambalo linaendelea kutrend sana hivi sasa kwa mtindo mbalimbali ya kijamii. Na ifahamike kwamba mwanadada Mange Kimambi bana kiukweli ana nguvu kubwa sana na ana uwezo wa kuchunguza maisha ya watu. Kwa hiyo hata hiki ambacho amekizungumza na kuwa promise baadhi ya mashabiki juu hiki ambacho kinaendelea, huenda kweli kikafikia muda akakizungumza na kila mtu atajua ukweli juu ya Diamondplatnumz na Zuchu kwamba ni wapenzi kweli au la, na mama mzazi wa Diamondplatnumz na amini na mama mzazi wa Zuchu ile siri ambayo anayo mwanadada Mange Kimambi ataweka wazi kila mtu atafahamu hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao mbalimbali ya kijamii bana. Wewe mpenzi faji wangu Bomb Media, unazungumza kwamba hiki ambacho kinaendelea kwa mtandao wa kijamii kuna dada Mange Kimambi kusema kwamba atakuja siku moja kuacha mambo ya zarani juu ya penzi la bwana kubwa Diamondplatnumz na Zuchu kwamba ni penzi la uongo au la, lakini vile vile ameweka wazi kwamba atakuja kuzungumza kweli juu ya mama mzazi wa Diamondplatnumz na mama mzazi wa Zuchu kwa hiki ambacho kinaendelea vita yao ya chini chini. Unaweza kwamba mwanadada Mange Kimambi atafanikiwa juu hili swala? Drop your comment hapo chini tutaona next video. I hope you enjoy mwanzo mpaka tumefikia hivi, na kushukuru kwa time yako tokea tumeanza mpaka hapa ambapo tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho hii update bana ndo mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zinakwenda trend hapa Bomb Media. Kitu chochote naomba ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, kwa pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo zinakwenda trend hapa Bomb Media. Kwa wakati, but this is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bomb Media. Back in us for more updates.